wa mukata mukamba ingine no dotendeni wa kelungu cha me dokumele ya county na indikendo ani ndwa tonjele lani kelungu cha wa mukata mukamba omonde wa kana tshida tukuni kila mono mono maundumi wa konya otoko mindeni wa ivalo situ na kiokoni cha omonde twina mutongoi ulani MCA wa wade ya Mulango. Mulango alama taisi yeva ye Kitui cha kati county ni ya Kitui na hindi tuwe na MCA wa wade esu ulani mwesimi wa Nzamba ni wetu ina kena tuende ya nukune kila maundu kaucha tuwe tuwe na kune kila maundu mwapo kumindeni wa kisio chake na hindi tuwa kune kila maundu mwapo kumindeni wa county tu county ya Kitui vala umeche na hindi tuwa sisi ya maundu maa siyaza siwa kamba na no tuende na hindi natuwa mbo kwa ningeo vanini tuwa mbo sisi ya maundu maa BBI na tuwe nene ya maundu maa BBI wa mwesese ni ukulete tuwe mwene ndi wa Kenya mkuni wa kula wa sisi ya iseso ya wasanya wa kula wa sayi ndisini ya sekula iki wasanya wa sayi siya kutuwa njidende ya Kenya kutindini wa referendum kana kukunile zito wa kula siya mawoni mwaka nusu tuende tenondo alami wa kwata mba ubibia imeasia niveo kwitha na referendum mwaka nusu tuende tetawi mwene ndi woni wa kuniwe vayu uluwa iseso isu ya wasanya wa sayi ndini wa ndi yitu ya Kenya kaundi sio nde si miongo ina na muonza tuma woni waku kwesela namba ya tuma ni munini live ukione kwa kuile tatu noti 5 na wetoma wete sitwa yaku na vala umete ndokorone watuta bia sitwa yaku isega ni twatambwa nondo we wavata mono mose isia otuma ni waku atoma ndiye makosoma kwa undu kedwa na cheva wetoma otuma ni na inge kedha we nakule kwa mwesimi wa Nzamba na ina nake mukulie kwesela ova namba ni sio tuma ni munini ile tatu noti 5 twisi okakwa ku mwesimi wa ju ni kwate BBI no mesome te na wa miona na wasi ya maundu wala mevo tuyambia maundu ni maa BBI wamesei ni general wamesoma yo BBI wona ni ya kutaya desi ya mwene ndi wakawidi BBI basically ya likutaya yote desi ya mwene ndi wakawidi na main reason ya BBI ila Uhuru President Uhuru na His Excellency Raila Odinga ma komani maisi chambe mekwenda wa sinda kana mundu la wa sinda ayeke kionze izunyo ya number 1 yo ya nikana meta BBI yo kuli akwela ngwambo makulia ni makuona mo tamana so vedi noso nundo wa sisi ya lakini mama ya zema sawa vya tayari wa sisi ya bwana Rastas president suo olokeza akonua after BBI no tuwe sisi tuwe vitu kidia niwe ena powers shosha kwa prime minister okeza atona kwa lota prime minister na hivyo kuto ni mbunge president niwe ena power yosha kwa deputy prime minister nebiru kito mbunge. President nuwe na pina, uosa kuwa cabinet, ministers make, wanapatena mbunge, kwa ama uosa kuwa. Yu, number 2, akwa atacho. Uni mundu nonga mete kura, ni mundu na unaina afuas make ingi, na yu, wa inu tuwa nengi kipila, cha official opposition leader. Kwa si katika selikali, ila ipo yu, opposition leader, eta kibila chake eto minority leader no izito ya aliulilwe kuma minority leader ndo as a function sia minority leader ni sisi kwithia katika BBI no official opposition leader ndio tisi yake sio nze ni no sianyo minority leader kunye chambe ndi kuona ba no at the end of the day no na winner no ku take oh mwa kwa sakila kinu chonzeba wina. Tuina solve issue ya winner na loser. Pa tuina misolve. Na number 2, amalukite, nijau kisi yaka u. Pa, ni kuona. At the end of the day, kila kine na mana na kila president mae kale zina Raila maa weta. Ni winner, naka kweke kionza sembe na yo. Ni maile kutia mama nzi, number 2, baundu wangi teka kutia yui opposition leader. Yoka. Number 2, issue ya electoral commission. Chama kila kibo na
opposition party. A lot of man's candidates more. And I can imagine the commissioners. I think ni sawa ni mamanza. Ma mi no manza eh. Mani wame ke commissioners. Paya eh. Who are the... Kia makela ke lusumbi kita ni kiva. Opposition ni eva. And today me eva mwe. Which means katika IBC ni mama kitha mena authority yonze. Na cha karatu nguwasi eh. Kila kina maana katika sinduisi yonze. TBBI. Nitu idhie na elections fair, transparent, eh? With the tu hakuna kura pena transparency. Pena umeluna odhewu. Na pena accountability. Eh? Tiku kuna kura, pena accuracy, pena transparency, pena pena records, tuto nakuazia, tuazia katika akuli, ila tunakunie. Sinidio nana sebi ni sio sio elego ya tuya address suo tiko tabuya no nese I'm doing na nye ni nena nundo wa atwala meiti na witu umunze tu anenge mosumbi mamlaka amunze one uyose katika BBI tu ya tu asioka na ni mota bia nesa piu olo mbitu kizi tu ya tu asioka era ya ila moyo one kibilani baina tofauti nundo number 1 judiciary katika BBI mbona kitu kimoja ile kwa kine no kina maana pia ni judiciary kwa independent na ina pina mwingi mzee wa makoti eh uidhe ina mabina mengi lakini tu atrika bina wonze we musumbeni wasepa haya katika mbunge president ni na power sio nze mbunge le kazi atona vitu kwa skin sio nze president no we na majority baya hiyo ni ukuli eh tukenda tuekata ta Kenya na sindu mbingi katika BBI eno tuwele kusisha. Thope na sindu siya kuentaisi mwenenzi. Na umunzi ona wika ati wika kindu chonzo kuenda kwika. Nuleo tumaka indo kalaka kuendezisha mwenenzi. Chambe ni tunanene 35% allocation katika counties. Ni makuliati yukuliambe 35% yinu munenea mukethe matono nengane. Nundu embo 15% niyo manengana ya katika account. Na niema kubikapusu uo ni memu nengane 15%. 35% makethe matono nengane. Kwa sekana World Forum Fund maka nenga MCS 5%. Kieti kendo kikwa na BBI. Kene kendo kia leko tuwa mbungeni na maa pitu kidia na maka nengane mbesi. Zuma ni mbesi, zuma kuenda. Lakini the main thing ni miane ya iba eyulu ikwa ano kwa nanywa na kwa yun ta MC ya wa Mulango Nzamba singi atongo imetu mena vuya uonengane views sio ndo akwidea ni mokea ukile wenengane no utagwe huko ni wezimu utagwe no kunye kwa ta mundu wa Mulango na Asia mapata ma mwenenzi bati mama kwida masiswa kila kina kikuda kisitu ba ni bila na undo andu mato na kuoselela utongoi na undo andu mato na kuendea na usumbika a Kenya na nani otabia nyasa Erastus bibi ene ni sine kupita yo ona tu amekunia no ene sine ni mwene ndia asia no ni wasia no dede si serikali ndia asukuma kendo chayo na chabaluka kila ndo no kule president, His Excellency the President, na Raila, manenge mwenenzi, mwana, asaku. Mwenenzi asia, no. Nakakulwi. Undu utona kuikumba nye mkutano wake paya, atu nenge mwana nitu, tuitumba nye mkutano itu paya. Tuwete kila kiba katika Biblia, na kila tukuona. Tuwete sono nenga ne view situ tayenenzi, undu tukuona. Tuweke imposiwe, tuwekewe, ae kendu kino, musikuma, no, mweka, na mwekeka. Tuweka lazimidwi. Eka chume, kula kwe mwene nzi. Kika, tuweke ni kendu cha ndweli. Mana hindi wika lanzi, na maa suanea, na maa tuwete, na mwona kiki sio. Na mwona kiki sio, mayona idhiyu, tuwele ni kuona. Kenyao, kiki nzi. Mayona nene, obo wa contractors, atimakeva wa within 60 days.
kedi kedu bada ilo kuikalo bunge da baba bitu kidia tiki ndwai chale kwetu katika katika referendum kobe na sinse a referendum na vesi ndingi stesi yake kwa katika referendum Kenya bala tubikite suo kau mwingi tukikita madhena mwingi Kenya medhitwe tundu wa BBI number 1 the respect of law kumakula kwa mzumbe bala kwa mundu wa mwisho ula wiba Kenya ale ni kunenge mwia ndaya number 2 corruption ni ile kwa deal na yo katika BBI atongo mingi mali kapa yake bila ma mpata pa yeyo undu monge ambesa undu mbesa ikuwa sya mwenenze kila cho ile kwa kie kwa address suo munduzu oya ile kwa dia deal na akata ni kadu se kwa Kenya yito umunzi wa zenzi ile sio independence mwana Kenya si mbewa Kenya mala mbewa ikumi wazia Dubai imbe wa Kenya mala mingi byu wazia Singapore imbe wa Kenya in fact is first world economy ni katika first world country lakini Kenya ivyo tuende kushoka netina nundu atongo yana mekalanzi mezizi ndo mato na kutusukuma kutusumbika ukaweza kuja ndui na waasia tamundu wa tamu Kenya tamukoni wa kura kwa unye kila mtu anakuasia no tuende usoma document you know lakini for me ndiko na BBI solve madhena maito alatu na mota Kenyans. Aya. SMS ni siende eno olika na kuya weto matuma na isito ya kuna pala wende na kuelo ela na hindi weto makuwa ilita tu noti itano itano 23055 na hindi nana mboso matuma ni wali kwa ujimu eshimua wende na onena MCA Nzamba wewe ni kiongozi wa ukweli kama ningekuwa wa wadi yako ningekufanyia kampeni sana BBI ni ya Odinga na Uhuru kurudi kwa uongozi hivyo tu huyo eta wa John Mulango enga liko sia isili na John Mulango ni mvya nondo ama utumali magu inaona ama utumali magu maingi mnone ngeza ndima soma huyo eta shabiki sugu mnone wa kilungu cha wa mukata mukamba ni mvya mnone mwondoe John Mulango ende ino utuma utumali menyu kwa isila ili tatu noti itano itano na mwesimu wano kwa aima songea on the akedha wabia kundu ukwendo wa mutali kanoo congratulations nonge mondo eka neza ndatuba wa ukethwa nondo tuba mheshimiwa nondo wa mondo alawe kicha hii ndo nene naito kwesela ili 3 noti 5 5 na oinge go kulia wasania wasa hii sia kuvindua katiba kwesela kwanza ya BBI process we one wako ni waiver yulwa yeseso isila yambe iwe kwe hiyo nene naito kwesela namba ni sio tumani mwanini ili 3 noti 5 5 na oinge mitandao yetu ya mikomo kanile chini TV vane bodome end out like page to ya chini TV vane bodome na hindi tumani wangu na ordei chepau na nimwethi wa ndiwona mwishimu wati choka kwaku vee kendo wethi wanguze ya tucha 5% ke mtuwe kanimu nengu watama MCA World Development Fund netu naoni ya CAF ila ni County Assemblies Forum na wea viki ya na kwitha ya ndakilia mbesa ino siwa ngalangwa ni kwa teni at least 30% ithe ni alisa angavu na vee wana inene inge bingi wa tuika MCA nitama kwenda mbese ino mekondo mbunge meka na ana CDF nondo no tutu wa case si CDF kwa mbunge mona kotine kona nuna kwa kutumia na mbese si CDF kana kwa ya mbese si CDF ni witha kwa nzee mwaka nengi mayamusi ya mwuzi kumeto mwone mkwa mbese ino ni kenda wese hivya ni mwevo ninyu ene mute kwa na mwene bana rastas kila na otabia before tukwenda unamonuti mbese ni meo na BBI ene countries mia ukesa kwithia ni wanenga 30% 30% is ni ndona kwa account atu watu ya Kenya tu yati ya mia na nundu wa kwithia tu yati ya mia nicho kitu mbasi ai katika katiba eno BBI eno kwithia ine ne ya undu twaile kwithia twaile ku enforce mia ya Kenya withie no alasmidwe wanimbono miati ya ni wasukumwe ikata watemea embwa 30% ni wanengwe times ya ni waya 20% kadwa ya 10% peke ndukingi utwa wenzini uwomwe embwa ni magavana nungi yimpesa dukaine kwazi ai ningo support chao ningo support u ningo support yono embwa ni pesa nishu yiye kwatwa utwa kotini uthu usomwa mashtaka maku Emba pesa ni ino yesi anonduna. Ithia ndu iba. Uwe. Nundu yui. Ona watu nenga 30%. Noeza kuthi onginu ula wende Kenya suho. Sika teja mwenenzi. Mia ikwe in place. Uweze kuthi ya mpesa ya mwenenzi.
near they are safe first. Judiciary inengwe mamlaka. Judiciary makoti. Weze kwithi andina ndina influence. And then ikoani yakwa. Ni Mulango. Na nengwe million 40. Nina isi million 10. Ndina kui ndina influence ya kuiva ya kotini. Weze kwithi ikoani isu ni nekata. Nina ananga. Makoti maitu maa nengwe bina. Makithi matuna kwa aresti. Na makithi ya matuna kusilila. Mundula unaikie mawadha mwano. Kwa huku nengwe 30% ni usiopi kuitoto nengwe. Lakini tui nengwe. Pethi na miyao. Yo to govern. Yo to govern. Yo to govern. Besa sika atomeka nai. Besa sika atomeka nai. That's my point. Inondo uwa sisi ya tuwe soma. Kwa la tuwe sile klasi. Niwe kitu raida 3 arms of government. Kana yeah. Mbonge. Itatu siya silikali. The executive. Ilani ya lida atongozo ni president. And deputy wa kivo. Ama minister maki na indeve judiciary situ weka yu mufia wa makoti la chief justice na indeve ungi wa mbunge yu legislature wala ve mbunge situ siya senate na mbunge ya national assembly necho Nzamba kuwa na mbunge yu kile umoyo lewe na wa independent isu ni wa selekali isu ile uwa wa yase selekali isu ni wa selekali na indi rondo Nzamba kuweleseka na mufia wa mwali kile la ungi maundo majithi ya wa maithi nesa. Kedawe ni akude kwa mheshimiwa nena na etuwe sila hili tatu noti itano itano nina wana mautuma ni menyuni maende enolika. Ando kedawe na cheva nengu masoma tuwa nandatika ombinga ngewe tutuna amba umala. Nandatika makupi miongo ene tutuna amba umala. Kwa hundu kaetikele mheshimiwa umale utamukuletikele kwenda kana kindu kwendo umutavia. We umutavia siyapa uju hundu kaa mutumia simone kwake. Nandu ndee soma. Nji munenga mwanyosu. Bani ya speaker. Tondwe assembly speaker wa agenda. Ndoto ukule ninye speaker wa hava. Kuhuenda utumani wa kumufikie. Kanao speak. Nake. Uwesila kwa ilitatu noti itano itano. Na nivo. Okwethi wa ayiko songe kule ya kuna ongi. Na kongo wakulia. Wasa nye wasa hii. Ni wambeiwe. Ni president na mwesimi wa Raila. Kwe iyo. Wewe chawe mwenende woni wangu ni weva yolo SS weno na kana watu nenga woni wangu yolo alivoti ya bibe ni kwati mwende na soma twei wetu soma BBI na eda ndo soma ete nengi tuwa kwe wanze no SS si ya mauvo ande nwa mauvo wetabu tutavye woni wangu ni weva kawe mwenende wa kawaida ndongo ini sume ete mawoni mo mwesimu Nzamba na wewe yumi ya woni wake na akumi ya woni wangu chawe mwenende na maondo ni wakwete wa mayaila ndisho wakwaku CAF ndisho wakwaku wa CAF ilani County Assemblies Forum. No manethi wa mayenda kethia. Nituko na ABBI yenda kethia kana vayolo ma minister no mo mende ni wa mbunge National Assembly. Na mo CAF meza mayenda kethia. The same to counter assemblies. Ndongo imbingi si wakamba na onewe si nene ya ki. Governor Mutua chari ni kingi. Nina advocate wana ivoa na una nene ya umaundu ama BBI. Nene wende kethia oki nutaki. Ayasia kana counter assemblies wanafoma ya MCA. Weza hithi ya iku angereka ni Nzamba. Ni minister na ni MCA. Na yo kino chuu uwe chonata mweshimiwa kiucha wende kethi wama minister momende ni wa assemblies. Ni idea nzio. Minister ume katika assembly. Na kila kiembe kitu wana kitha kieka. Kitha kisi ya wage bill kwa mpata. Nundu wa sisi ya ila mwandika ministers kwa yote. Na mwandika MCS makono wakura baote. MCS meza maibwa misala yo. Na ministers maibwa mkubwa misala yo. Lakini ila MCA ukwethia tawe minister. Akiba wa misala wa MCA. Na wa minister. Akiba allowances. Sio siolo kithia. Aika. Kwa at the end of the day. Either it will not save. Mbesa mbingi. Katika counties. Okay, there mbesa mbingi. Sina atumika. Na mbesa ilasina isuka atumika kwa misala yo onze. Nisi atumika katika maendeo ma counties. Nundo wazia counties mbingi, mbesa sio mbingi. Mando kipo atumika katika development kwa kai county. Yeah. Si atumika kwa misala. Mm. Naza kwa we are losing a lot. Yeah. Aya, 20 mwotumali na kwa nimeende eno olika. Na ala muende eno weta. Masi ito menyu ni mbovea muno. Ika hii o unengi. Tuwa osio zevi ya nwa atuta vya welo eleweva na weta wata. Wita vya utumani weva no alika. Anandumezi ati ya minyo. Ila tuwe soma tewa instructions. Follow instructions. Mutiani wawai uluto ambayo wate follow instructions. Mm. Kwa instructions yoto mautomani kono ni isito yaku na fala umite. Kwa angeleka nyo. Nipi yote Mwanza kumachambiti Mulango ward. Nzamba uitu emea vau wesawa. Mbosea isi ni va South B Nairobi.
wewa we meva utu. Aya, ni mutune kuma Mulango ward kwa mheshimiwa Nzamba, ni asia aende na uya museo asante. Kudos bwana Nzamba, can you advise other MCS to follow suit William Ngeka? You had to address the MCS. Kwa nina na my MCA angi, chila zime the mema around ya kitui, o ile mbele yutu wakamba na Kenya yonde. My MCA, tuin wovokomio, tuondo wa hizi ngusa nisio, ono tuine sane mwede tunonyanya musio na governor. You win another MC, Alameda, Monomono, my voa, Motombo, you love a Kivellani, known to two Achamacho, or Tony Matavia. Chambe, Nico, Macodia, MC Sangi, to the relationship in Zio, your Vukumi, the account, Nicanosequia, Nitua, Nitua Vikis, a Kelatua, the Nenzi, Elatua Sakui by any Nenzi, Matusakui, Meno, Matesi. Undo tu yuko manabaya. Na ilatu wakombani wa hatu wakombani ya ndumansi ya matofauti. Na nundo tu wakiba yetu tesene. Ningu makule wese kutia nitu wathukumana na nguwati ya niyo. Nitu wewe na, nitu wathukumana na governor. Nikana wese kutia kila tu wathie mwenenzi. Before 2022, tusioke siasani. Nitu wa mwenenge kila tu wathie. Nundo tu wethuwa na kaumu inge, tu wethuwa na kuikitana. Tu wethuwa na kukona ni ya udhuku wa kila mundu na olongi. Tiki za tono udhukuma. Umunzi tuka ngalika ba. Na ukeza kuithi ya uswani ito udhuku wa kwa. Numbikia. Na kinene kila kingi kina maana katika udhukumi witu ta MCS. Tiki na trust. Na tongu ya langi makunuwe kura. Makunuwe kura taitu. Andu wa kuthi ya makunuwe kura ni mwene nzi taitu. Tiki na trust na mo. Nikanasa kuthi ya ni ma-deliver manifesto siyo. Kingi nu support manifesto yo. Onethia. Tito. Onaweza kila makuenda. Ticho. Kila tukuenda. Lakini nisa kutia ni manifesto yo ya, ta ya governor. Leta, tu me support. Nika nisa kutia nuwa bikia kuthukuma kila kuenda. Kia ingi nyendo nukulia MCS. Meka asukumwe ni party leaders. Meka asukumwe ni andwala nene maki siyasa. Na meka asukumwe ni mawendimo. Yolua bibia eno. Uweza kutia we support Bibia nundu wakuthia, either governor waku, party leader waku, kana mundu waku, nukuye, o support. Support Bibia, nundu wakuthia nukuona, ni kutethe mundu waku. Mwana nukuona, ndi tethe mundu waku, nduka ame support. Na nduka, kila kina kuye, kina thina witu, andu inge maki siyasa, ni mokia kuhipi wani mapati leaders, ni mokia, nuhithia wena makwani makukotini, ule ananayo kwa ni akuyo kilu I think nani cho kitu ni is president nani ngandu leveled ground uweze kuthia wa no uweweka na wa yes no na president yo nga mekati o nga mekati nda kethe nage ti lazima ebete na koke da ti idea don't do that BBI de lazima ebete Kenya no ikaleta US uweze kuthia mena democracy. Bada kivila kinendi cha Trump obu asia hizi lakini kinendi asia hizi lakini na hajiwa asia hizi na nungu za kuiti kila kuhuni I think fedwe na democracy uze kuiti ya US nuno ni anumana kwata wa nuna ona pena chaos si madhinano wa inundu wa kuiti ya mundu nuno kwa oposu nukulea na Trumpu, nukulea na nono, ainuku. Kwa tuwa katefa kuthia, pane nganoeweze kuthia yawe na mungo. Nina alea na BBI, nina ngwe aki ya kwa, tamwene nzi. Na asia BBI, eno inathina muna, na muna, na muna. Na dino nwa addresswe, nwa mina kwa addresswe BBI ile chwa. Na tuye support hithi onze, onandia ele kuhikurani, tuye kukwazia ni, yetu wa ombunge hivyo tuke. Exactly. Mheshimiwa tuwezi ya ndenu wapu kumiwa akaunti oteva nini na BBI wa akaunti situ methoko mele ya akaunti situ weto tawe moto ongoi wasi semo no kitumi kinene ni chao kisi ya ando ongoi kwe mwadu kuma mwene ndeni asa nondu bibi ndea campaign mwaka mwa tutapia maundu mainge nga mwake ya lelo vayo luki seveni nga mwoto wa Yerusalema nga mweka mwesi uthi mwene ndea mwene kula lakini mwa nyufwa shama ngwazi ya ando ongoi mwesi yeka kwanza simu mwyosa. Nendo mwezi ya ratema kwenye azi mateosa. Waniru tuma kwenye mateosa. Mwotapi siapa ano. Nicho, wazi nicho kitha ana denosu nondo. Ono, mutongo by the way kwa angele kanyo. Mutongo ya ndakibela kwa angele. Nizama ni mutumeta angele kanyo. Tina asia weka hau. Nombite kile mutumeta angele kanyo.
Nzamba uya ndakibela. Kwanza simu yako kati ndango ni. Erastas, Erastas, nendo kwa nene, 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 nendo kwa nene, nene, nene. Na waka bawa yuko ni ya madaka kabisa. Hindi wanyuwa. Nzamba no kwa nia simu. Mbese. Mbese. Kana weti na kaka otila. Ni choke dana dina watu ongo yi. Mwanyuwa mwani kibela. Chambe, dinge. We first time we take a villa with an expectations bingi. Na nichi kitu mia ndwingi mai the amata someto na katiba mateesi wende te kwikata. Umunzi okay wa mundu aite kivela ya sino kuikwa ke andosio no kuikwa ku kwete kutikwiki amalelo vula mi no kuika sino bingi but you say kwite wa mwene ndesi responsibility yake. Na nijuki tumi utese responsibility yaku. At the end of the day, no nengandu. Promise. Bingi. Lakini, ilo koko mane. You or you trust ye. Oyu ni kibela ntuo. Amweli ni formed. Kila kibaya. Kila nende tukui kabaya mbungeni. In fact, onoke there, niva toneka. Kida eva toneka. MCA moya make, unenge tumi atatu. Na kida, ndako ongelwa siendu ingi. Na mwene nzi amwalao nika na madhu kumanesa tutipasa mboni oversight mboni legislation mboni representation ugeza mwene nzi nuizi lelu netelete kwa ngabana MCA netelete amba andike lelo no atwa mbunge nika na ngabana na kwa kekata ateme andu ingi metelete expectations nisyo mbingi na number two ukona nendo no kubatete ya batiti. No kunio wiso kita no mkunia simu mbunge. At the end of the day ndako wasa simu isu. Yeah. Daleo metila. Nundu baya nabo wa mekita. Nikao. Baya mbunge wakwata simu isu wa uonekao imenena. Nungu maluchwa. Wakatete ya nama kusasi ya nata umalu kituweza. Nuke teoto no matete ya. Kuhuni ndo no matete ya. Masala mono MCS uto no kita wema kuatia mono. Ni mama weo. Kana choko tene. Lakini mithenela ya mbunge. Ikethe aina vina. Na bado. Kini kwa mtu wa mbunge. Na ndokolo mweshimu wa ite kura. Mabina maingi. And at that time mweno freedom. Mwesu yonze. Lakini ilo wa minosa kuwa. Wethe ya wambia kwa engejwa ni mwene nzi. You trust ye. Nuhu adhi madhikoni. Wechadhi ni bayambe. Na weku nuwa simu. Ndwe theoto nakuosa. Ndwe leoto ma message. Nuhuma pao. Wa ichadhi ni kingi. Pia mundu kumanza. Na sisi bado wanyo. Uwe katika ichadhi. Na nisipe ila respect ya. Oyu ni vae ekomano ni andu. Tibu. Nine ndi yo mandres. Na ngosa simu ba. Adwa simuona kiendu chambe. Ningu ikata. No mabutia. Kwa u. Kini kiendu chambe. Ndona kwithia. Ndona tetea. Lakini njio tetea. Ngu asia. Simu si koswe. Eni. Wa kite simu. Nwe kunedwe. No tunge. Umani. Lakini bese ingo tono kukitia. Bese inge isi tono kukitia. Simu nwa kukitia unu kuneo. Simu mana hata tu. Mysticals. Kana mysticals maneli. Na unu hitunga. Tutunga mysticals. Kwa ube masi. Lakini bese ala mebitha. Yuta oita. Wajia simu ya koyu. Oitu hile ba. Nekune. Nekune tu malambe wa. Wasito oyu. Mystical. Lea siba. Ni bagwe 50. Oine kalawa. Na ndisi osa. Chuo ninge. Nondo ni katika live. Ya. Interview. Lakini nisika ifo wandu mende wikata. Kukunda. Na ingi noma mbende. Katika TV. Lakini mbende kwa kukunda. Adi kata dose. Dede davo. Baya kita ta. Masa iti. Kwa usi ndwini mwene challenge. Na. Cha mwisho. Ndona kwa asya. Kuitu ta. MCS. Member of County Assemblies. Na ndongo isi onze. Nusio. Kwa sa simu siya mwene nzi. Na tuikezwe na zina. Kila kina maana uosa simu ya mwene nzi. Eza kendo kena kitoneka. Nyeni matawazia. Gumu ya ki? Ditona. Bedi. Na wamena nundu wa kutea ditona. Ni sawa. Nundu, andu ingini menda hao kengwa. Uweze kutea, you know, wa mukenga kazi anu angengi. Lakini ilo wa mutawi the truth. Nenda angili kumi. Siya kuwa kina. Ungeuka, kwa nenda angili mbao. Sia kuwa mota by kineva, mbola mbola. Ungekwe. Na wazia kwa musala kaa MCA. Nesi ningi ngidia na miongwena. Uwe mwene mbezizu, uwe tumia within 2 weeks. Sida asia thedile. Nundu wena matanga, wena siathi, wena chao, na chao, na chao, na chao. Na wazia MCA singi. Ngo yutu nena. Mami name frustrated.
mayambe kala miserable life nangi ubungu nundo akwithia expectations ile unaona na kune na sio sio ka with ya sibu undo yumbe zile unaona ukitha wekwata madvata ando ala na moyo na mo etina waku na mo maingiba uweza kwitha na yu kumavikia ni dhina MC zingu agita simu sio sio afulizi sio afulizi sio afulizi nundo expectations ya mwene nzisi nya si yulo nundo one MP embo MP nuko tuma madiko ningilina kana itatu na kwele kutuma siana ta itatu nondo no akone wakura embo ne chati cha ngone mwito kikiwe anaweza mundu zinda kumanai kana wona we na aku na life yaku ta wasa kuiwe yu erastas we na erastas na bene erastas mwalimu MCA ko ube ila life yaku ta erastas na bene yaku ya nundu winala dana unagu we kalana mo ono tadikite kibilane no lazima umone no lazima naose si adisio ubikie conditions and all the yeah mwendo msisi ni mwendo wa 3:30 na kilomu kwenda tamba kama mwendo wa 3:30 na twende na minuki kilomu kilenya na yo ni ndato ambayo yote umoni onge ba vanini usedia not have ever na twese okedera mwesimiwa usedia ni twende ya na tumo thio umoni together 2 minuki kilenya tunene ya mwendo ma amoika then wa wadi yake atwele anjo mwendo ma amoiko ndo the twa imatele cha kwanza mkanele lengi ko ende anatuma makolio maku kwake kwesela ile 3:55 na oinge ngo kolia woni wapi ulo wa wasanye wasa hii sia kutonye ndende ya Kenya kulikandeni wa referendum na kuvendwa katiba kwesela kwanza ya BBI tuma otomani wa kuovau kwa ile 3:55 ndo kali basa ni tosiokedeti.